بلجي وانزاني من دولة ما في جاية هاي في سيكي وقت يداونيو اللي راو جاك لبان ومرمي زهرنا وطبيع كان باكتور ياهي Tienshi umbadiliho wa heshe wa deshantishinu. Tienshi wa una ujana na ilabidwa na nzanini ke haina mna ijana ulogon tijubani. Ya hisi ya uka, ya tuamaya, risari ikata, injia, hata mpaka umbadiliho wa hemasi wa yakomoda. Leja kwa la mola hangu, lihisi. Wa watuani wa hangu, uhisi. Wa umuru wa hangu, uhisi ya uka ya mabimane kwa zima. Oli hode salakant inshallah baada wenda na kwenye project ndashiria hapo wanangua komo wa angaliao hasa ndio mashababi ujua ni kwa sio ndio hiyo lio lazima mwanzo naambia mashababi hawa hawanunue wa venuge watansa uwe waone yani yamba mi wazali hapo kaja njua yani woila vani wa watu wa komoro woila vani mwani woila vani mwana woindo la ya 2020 hakumwani ya ninyo tipia Kwatina, ye anzma intelektueli ya unihula, kwatina zemali za unihula. Waona, wa uhara waka, ye safaranda inu ngarcho wa shinda. Ye safaranda inu ya uka, hena mnaijana ule wangu enti. Geladimo ya hisi ya ukana, umbadiliho darasa wini. Bravo! Manusi wa sakartuta hau paume, ngarta hau seleksioner nasionali. Kesalakani, yano wahodari duwajo hula. Watoa hodari ndio wasoma hata warende wa hodari warengeni sinu wairume insha Allah taala amen amen sikwanzani mone seni governor wa khairi wa hatu assalamu alaykum wa alaykum salam oh wende na fanye depoi kandidature ya hoy makati yangu wanani wa komor wa hangali yangu wa bionu ni kesi kandidature suka lewa inu furaha Yenu tumhauli hawa heko mwari ya hatu kamba benze Okazi nu kandidaturu za mashababi wa ili Kamfikiru kawa wanwa tebozizu kandidaturu Supa lewa inu Yenu mashababi wa ili Wande mashababi kawa Lewanzo wa rengenzi inu wa mawatonia Ngebe inu furaha Ya hosu kwa lewa inu haujari depoze kandidaturu Wamweja ne mwanama Mwanama mwohausibabu ya mnye zimgu E kandidao presidenciali yo Ela anu fulavani Jabo ngambushiri yo kheri Na ufelisite wa kumori kamili. Ya ukaya, hei ni mru ni juo. Na aminikele tengo ya kabanu pia hata wajonuona, hei ni mru hakurahi, hei ni mru hadua ze guverneru wa hali. Na tengo ya kabanu pia, haukaya, mimru wa ho binadamu kamili. Mimru wa utanganyo binadamu. Kama na mandamu, ujobi rabahanu ya sinyawusu ekani wono. Ya buka mdoende harumu msutu hacho onele foto la Musa, kama aminikate wa hali kanohu mvoti, hei na mnangu na binadamu. Hakika! Mashababi, manamu mshababi, mwenza suiha, mwenza mvu, mwenza mwani, mdailio wa komori kamili. Wassalamu alaikum. Wabienu kaya lera ndani, mashababi wa komori. Lera ndainu. Yani mnezi nguwe sara nge hatua ya mkaye komori nge hau juja nera. Amina. Nenzi ilu ya mwa juzuru lkomar, nenzi ya homwezi, lezilo parfum, nenzi ya hemarashi. Hemarashi yesa ya ndiyar mwenzi ilu. Haina mdu. Haina mtu ya hansi wa hemi huyo mili ya ukayafanye siyasa ya mali. Hawusi ya sayawizi wa wakati wa ulekeza nchi ya hatu. Usa uja.
mparama shababi waliokomot kamil waliofaransa kamil niwambioka hewe ritirate machi esalakanti ngwa wostadi ngwa rawondro na wala mashababi si mashababi ngarjo urando ngarjo urema mane kwa zima ikamgwame نا يسالوا بشاو جاك لافا وكتنا ونيغو هنا نو لا يا Je suis la première dame. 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 Je suis la première dame.